musezi mwandu wa wanana vibes media isiro wanje wanana na ni kuatia kwende na kwede wanamu na wapoila ni kutocha kilimuchari kwa jamba umundi ni nage kavi Andrew kana kake mtoto ni mtoto mazito ya mwafu yes wende ya ata nande ya naipyo ili kwa hali kata kama kana nakasi mwafu ayye nwezi chao maita maingi kwa manana mundu waka mwudi ya haiki nune zita za githa kila mundu wadwe mutwe kana yonu wabani waki beti kana inyaku mwikuwa na kukubibe na dhina na wakudwe mundu mwende yata ikuwe nesabiyo nesabiyo na kue na madhina niki mundu ya maazi nye nende enai kwa wawa na hiyo kwa wawa wende enai mundu waka hoteli yonandeto mundu maka sova ila wazia wende enai sana kuende enai kuzi wendezi kwa uwa ambio kutapi sindu njina ndeko nengu kuki wote wende enai wende enai ni kikaki wende enai ni kwezi ya hii nesi ya hithi ya mti ndi mwiko wanesa nwa ni uka sewa kitha we pastor kutuika nwe zaanze mbo siya shirika haya wala we munganga uyo wa nutula andualama ena viasala kuyano ukiwa manenga kamote viasala uwa ukabuka yuko ukabata kukubi ndi ndi usio na waze uva muno ya onabada kaba we mudhugu waze uva muno onandu minona yani maisha magu maile dha mema dhugu muna uwe mosele wale totomi waka tumi uwe mwana wagu kutiaka na inyaku wako otomi ya naipyo mwendo uwe mosele uvuka voka voka ni mkule kama mpako waka stili unu ya kinge ni stili ya kuwa nechoke meagili ayo nechoke meagili yundi si stili nechoke meagili nana kinge ndia ndaenda juwe ticha wacha mkia ini smart nena nacho batili wakini mlangu njila zemi uona kwa nikinge kocho kiku na ama undo hee kinge achu kijena zala yu mundu kake ni band kake band ya kwa itawa kake boys band kake boys band na ya wadhi na kumwene band ni mwo haitwa njo ni mulaje wakitiki na mazitwa ma band haitwa kabi mwene kake kana andilo mazitwa mbeana nani ula wajoni nani ula wajoni sifa ya kwa ni njoni njoni the baptist ula wabatisi yesu ambaye kama machawi chawi ya kama wopi kama muka nondo nuru wabatisi yesu nye mabatisa yesu na yu satani by the way ngai ombie kindu chambe kuumba wa chokolambi bidia nesa ombie yesu ambe alright yesu ombiwe ni ngai ewa kiana ewa ambe aya number two omba malaika tiyo mwe omba malaika mamilioni simaa malaika mbibia ya itiu na katika malaika satani niwe wa iwachao ayopo malaika niye uuni kumanecha uuni kumanecha yesu na satani ula mkono ni yesu kwa ninduwa iwe mwana wakipeke mzaliwa wakwanza ni yeso tiwa kwa huu satani yae malaika na niwa wambio wakele kwa huu ni ukulia katika kuu ya musi kano ya nipala umete mundula wonye mbe mte mbe watu baby nda wiso musi nda kiki yuko unye mundu kutumea niwa mundu ninye nabatisa yeso yuko huu wekeza wethio ngangani kwa mboma mendo mbikia mundu ninyo mwokie dhuru yani moyo wake yetu ayetu anie ndi watu ama mondo mboko manga nipatie na kuelezea upo wa njoni aya upande huu unge na huo mazito mawa yetu mama sieto ani alama ke Kristo mazito mawa ni tawakavi mwenye kaki kama anti mondo acha kuzemba mwepepe hapa hayo tina na kunya wime na kwete boyo na kuteta mweteta muno lakini na kwenye kuyani galai nyumbela ni na hivyo kitambo hiyo soko nangwa kwa imundu na naabu ya kwete mbeza ndibi na hivyo teli nendia kwa imundu na naa ndibi ya ndibi ya kwa unye uo kwa mba nai uo kwa mba nesa uo mbenda uo mena vena siyako yes andi lo mwembe kwa mba otite ni ilomite kumi ilomite kumi ona meroni mwona ilomite kumi
Congratulations, Mundoe Kavi. Nini na koni dhino wa masinda no mana inakudho wake manesha wa Kamba Marathon. Na na kono na ngari tukibaya sana. Mbandi ya kui na ina uniform. Na kuka beki ya kiado. Mbaka ki alaveki. Baibi muziazi ya Kavi ya nakuni ya look. Kwa hiyo wezi alavi ndiyo ni ina muzumi. Kwa kiado. Mana kuni ya look vibaya sana mwana neki ya kiado cha Adidas. When mama I can't go to London. When mama keeps Siam, they know I can't kill him. Lakini wanaye mwote mwa understand. Na hona na waita loko? Pahie nda. Mbandi yake, maneki ite uniform. Uniform ya sky blue. Ya ndiki ite antelope. Tiyo? Ya ndiki ite. Neke kiwasula visa wa wakake. That was. Mwako ito wapota mbandi. Yes, that was. Kona mbandi lai na yukwa tipa mwono neke ite. Anduka amene kwithi ya. Anduka amene kwithi ya. Nina management sawa. Na. Now, nini noni ma participate muna banditano unokie na masikano. Yombe wazi kini naima, tita kwe mwa wazi kini naima, maima sindano ni naima. Niki, nye idu wake? Kena nine masikano, nina wazi ni noni na masikano. Pane kuisia nitangasa, woke uwa hii. Tu hii na ume kumi. Kana tu ina ume atatu na unawa kuziani kake na kuzi chenundo ana kwenye kita na yeka na manongi matete yani ene kana tu apa kante ba tu isemba yewe e kita magula mo mubela bela kana ni ebo ni ebo nani wewe manu isemba kwa ukada wenye sini na nambasi yana basi ni nema sina kwenye nema akili we saw lucky mukeke kilumba ainewa yata ambo sola. Umundi mwenda kumba nana. Wena nato nethia SN na ndumiana. Nundu onethia nini mbuwete mbumi. Pe haume winga na munu andu umeazuma mbukumbua. Kwa hundi muuma ni muuma angata. Kwanza na ambo mwenda. Ibe nda ambo sola plan. Ambo mwenda kaya yeta wakidhikira ama kamba wakota mwenda na security. Yinu wene. Uinena kendo kana uhi plani kendo. Wenda hika hii. Nye mbata wakendo kii. Pakietha matokio mayata. Nigeenda ukethea ni uhi umbaniti. Yu. Po hundi yona pepa sole ni kitha nye. Paima sinda noni ni na hii. Tiso kwe ni nasindi weka. Andi nasindo ndo. Nye ndine mapa. Iba ndo nene. Panduwala nesini na hii. Kila nene liwe ni noni. Une mushango wa. Kanjama plani kano kila uona njikesi. Na kone yipu. Ina yarambe. Ni naelewe taalambi plani ini alambi plani ya kukile kanjama kano kila uya na kwa hika noge liwendo kano iwe njita na kwa nengwa tu na njisitu pesa tu na yana ngili dhati na ngili dhati mwano ngea choka kwa ngela ne njisika na nengiwe ne chao njisi kika support plani kani hikitu ndi nye paipa andunye sothi masinda nwala netele. Nili nako ni wazi munu tutuwa chuma ambia pe masinda no maa tuwa ambeche mungu namba zisi akatikui atiwa uwezi kilara ni uwezi ya kake yuku okupe bandupo wetu akatikui mbalu kete ba yuku ningeza punjiko namba zisi akatikui neo ni andu inini sisi kana nikeo weza sinu ndesi yumbo yiki unichone sinye masinda no ala netele mundu antelope kana kavi. Uyu mabano ilobi udhidhwake, nunezi wendere masinda, nuna kana unezi wendete isuwa mitarambe. Lakini wana ndetarambe ni nuna kuite mugodhiwa. Nye kindu chambe hii.
Eka nambo kusonge ya buu nandiso kani mungane kendo kita wayo. Kendo kita wa antipice. Wane onaruto pala wili ende kumilani. Pema antipice ya lama kema mutawasia. Noi leko na nyona kwa pala mbikete yuni na maantipice ye. Yuko paimundo taitanji ya antipice ye. Kana ambo kusongia. Ndiyo mailobi hii. Nandike tambo neki wedha angoni. Nyeni newite na atabuwa pepa ando pema sinda. Na nyeni neendete nezi ni masinda. Orais? Didi ndi vika nyeni nezi ni masinda. Lakini situ ikesi uvika saa ilene witatu. Nikoni na manye. Mbana nyendie thaa. Nyeni edha wanakutuika ndi mbeza hii. Nyeni ya tongo imakwa. Masapota. Ndome otono mbea na noka mbea hii. Nyeni usi ni kuenda miyo ya mbandi. Na nikenda chathe chaile mundu ni sino huko nge mashambiki no kuse che mashambiki nge ngwe kia dhangu ni ndiye kiangania na ngania muge mumbu ni tio ne dano mana ta no ngilingili wa labu munde de cha kukucha ma customer moge ndilea lakini na mani aba ni ni sinye nende te masinda noni kila cho tu mandia chu ni chao ni ati kera tu hii andu 10 alright how comes tweziana andu 5 Nganyana a tano. Mwame mie kuka niki. Nakini. Nimbeza ita nebo. Aya, mbazi kia mbeza inebo hii. Niki male ile kuka. Okay. Aya, onatweka ni namo. Onatila asi mama koka. Kotethia. Eho, achutweka ni namo. Tuwa kuna kula hii. Iti noni enambe mwe enamba ili enamba itatu. No. Ma tine yetu alama na bigeti ya tano. No anwa elime hii namba siana. Na meli namba ine hiyo namba itano ene hiyo kusia na makusa ingisi hata. Kwe mundu oyote hiyo na kwa kisu. Right. Aya, kiuni kwa tena songea. Tine hizi kana. Hiyo kwa gube na bigeti ya neze yendo ya masinda no ni. Na bigeti ya ti masinda no ni kamuchango pulani. Kana tu Nitu ita hata tuwelewe genga yu hati. Nitu ndo tuwa wana ina ibinda ingi. Mungu wote the anxiety. Nye ntika, nye palambikete yu. Ndina mbesa he. Lakini nina kiliku. Nye ndi umelasi ndo ni chacha. Na baku wa mai. Ndo na kwa nene pea ndo mambi kwe timu. Mbaka wana ndina kwa meyongo ni hitwe simu. Ndi kwa hithi hata hii. Kila mundu endo wa manawele ya. Wana simu ni kitu wakosi ya ngomeneza. Nwana. Niko upe ya ndo manzi ya hiti. Tukambe teki ndo cha wana. Na yuku mayune na new management. Right. Kwa kwati ya? New management. Kedha nuenda kakile. Wethe wemwete ya wea. Wethe wenda wa mkati. Kedha nuenda kakile. Kilu cha mbe. Kena mbweta wa mbweta. Nereki tabi mwondola. Kuchumulika. Yani kitambobi kie muzanie. Director ana pe manager inona nina mundu tozu akamba uchunguza kila umutabia deni uke umbiki uwe sauka aya kendo chake kela nwa mbita na utuwa ambie umeki kendo kita wa appointment yani contract tuwa ambe kuya contract yondabie nendo kweki ya dhanguni na ii dhanguni ni kweki ya pe mutala tala tuwe ntiko na kendo fulani tuwe kwa nana na nye mwebete kena na ndivo siti ni unenga kwa fulani kitha pe mbaka maandishi aya tomapo kilangu eno nenga ni antifaisi sivizu ni kwati wa kwati kila nona kendo chake ni nenga na antifaisi kapita ni mwamama wa kapita ya rabiki wa kwana kano ki rabiki wa kwa otu utini rabiki wa kwa eta wata ndinje mbiando rabiki wa kwa sitake nisi rabiki wa kwa ndienda umesia udo na mutanga siyo yote na mashambiki maika konga nivya ini kana makonga nivye matukonga nivye atangasi kitha kite nitamwete na akili kitha mukonga nivya mpati na muatangasi maika abetie mabumbe Mwana, maikabiti ya mbabumbe. Mungu enese, na nani ni mwana angama kake, na kake. Mwana, nino kune wa, nino kune wa 50. Mbangi ya ini, ya tano. Mbangi ya tano, bae. Nikenda wa meki ya vangu miangu mwaki. Tio wisi nganye na nganyevo. Kakea, ndumewele, andilogu, mebalu kapo. Mbetu yewe.
na mondo ni watu yelwa kinu widi wi wiko ni atake nageta ke agu sitarabiki wa kundu isi nana bangenga bangenga ni watu kite kutengera ni watu kwa nana yu ni diyo mani ya ba yana nchikuwa sanayi no kuitu matuwa ndaye ma isu ni atuwe singone ya ngata angasi afuka maika atate Nema kweka ni asapo tuute liya yes. But maike ende kutu Mtoto mie maite kaka maika atutu mie na maise waka matu baka ange mai Nye yes. Pala na likite wadhi ni 2010 Mtoto mie ndi kwenzi nda nidia na mundu kuna mbandi online Right Mundu kuna mbandi ya online Mundu waso nga wadhi wa keni wa maria mundu waso nga wadhi wa katibui Mundu waso nga wadhi wa vosi ungu ni wamboni mbandi ni sungweta njiko na ngitaa ya solo njina nika unwezi onzinda nithia na mundu kukukuna ngitaa zei baba nyumba kwake akeki ya kuhutu mitandao ni mundu kukuna kakitala kaa choti katia mbora ini uko onzinda nile nage mundu enewe ya wambaka nezede ya nduri ya wadhi ndinda angu nita wake mangu ni uo ilani nesio manda kila kiende namba wewe ni strange ni maono ndani ya niki ene meti ya kwa mamoto ukeda nchini kisu ni ya hibu ilani na hiyo ni nina yu ahibu alabu tundotulatu na nenga na webu tu ndo wana njitu ita mbeku nite tundotulatu na nenga na webu tu inenga na inye ni hili kuta shambiki eh wana katibu ibanduwe po sango musango inenga neki ndu chochote mashambiki mama kuna uyosu shambiki si support ya asani ukoona musani uko support na wanayo support manabe kendo wenda walawe kiteki sewe mashambiki mtu isima support ya asani na nige roma na niguo nye na hati ye laini wethe ya kwa niguo na hati ye na nimbibu ndo mbibu ya katibu ya nduka mwethe ya hati ya inengane eza watu kwa niko uko support ya ndo mundu mwako uwe kwa guyazi ya mwanzake ititi lakini no nituka ame sango nituka ame sango tino katika wana oo nganyani wako uwe wasi ndu oo tuibayu tuibayu timuetete mashambiki makuku wacha tuikuwa hindi wazani chao mbani yeti kukone ye chone zani yete la andi inengiwa ni chao wana kwe chao hindi na ana kata manatano kwe usio hithi tuwa nina kila kitu lakini tia kubu aaaaaa kwanza jiwa na juu kwanza wewe tuyoi muno tuyoi nanye ndiyo kiyo chawi wewe kwa ngeo lika wako metandao ningareka muno wewe mbicha mana uwe mwano suye kana nake lakini ndiyo mala muno ndo ni mashambiki make mbati tuwe thaa uisi nye ndiye sike lawe kite ba ndiye si Ndiyesi cha wikite wangu Kwene Yuko umwe ya kaa yuko ananyandu Ukasi ya hii Nganya hendiyo ya u Ya uwaezi Onangania tina mudikite so Onangania anekiona Onangania yako nao yue ba Ukasi Nwezi yuka kee Weezi mbaka ba nakanaka kewe Wee ngundu ya chau kanene Nguni chau Lakini na unja kitu Wimu bate kunja kitu ya Mwimbo bate kujaribu kazi zia. Atoa mera yeye ndu ni chao. Na wanja ribu ya yuba mama yeye ndu ni chao nwa. Ane ni chao. Ni bravo ni mtu kinda e anda tu. Wewe anda tu. Na uko no biashara ila si akuka mama. Nyenezi ona na nyenezi mpaka bana. E ni uke manelo no ye ka mu moka agi. Lakini kuiona ni yako aki. Na wewe ona ni saba. Ubangite sindu nonsense. Kumbe namba kuvuja nundu wewe ubangite sindu nonsense. Utono utoba angeazi ndu itena ndu utonya nambe mwa wewe nenga na mwethi ndu wachao na ndu naronya namba yu ndu naronya guzi ame kwa huu kake wa waku ni kuimbua kupa kwa mai nondo onendo muna participate iye mwina knowledge wa nimwa sindwa nimwa ni ono tina hata kuya hei ni tuwa onendo muna kusi niwa niji tuwa mino nengwa nambe mwa namba yu na namba itatu Jina ata kuikuzia ni sisi kiba ona tubindi tu wenda mandana na tu ndisika wina tu umandane na tu no ito ngange jina biyo sisi hei pato nenga ni mithi ndio na tuyo nena kuhusu nambe mwa nambe ni mbaka itatu hei kutisi kama nui uwe hei nanganyani we waka namba ina itano na waka unu nduwa ina lakini ito wa mumandi yake na kiundu eke uwe
na ndo yuyai ngania ako ata solo mics zero na ngania ako ata mics 10 kendo egiwa wikite ngania ni wewe mwe na ngania ni wewe ile ngania wewe tatu ona madha wala mera ala melo ela madha umose mba olympics zila zio zemba hii ngewa kibuko eto kibuko hii diganeta wakugwa ku hapo ata pointi siya nona nungu kengana aye kibuko hii zinoka ya yeti mpano wala mazemba ama mama zita wanande zikana zita wakabila ibe zemba ya genya nicho kimba nungwe jambia makei kita wakibuko hii chikana kita wakugwa ku nungwe uwa maizemba maizemba eina akwata point si anona kwa mazame anona na mubinzani wake ole itina itina wake kana mbe wake na ake adua ena silisi ena umetala tala mundu kamera hii kuita nyite ha kamera sio no sio tala kwa moto mia tu kitu tuli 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 simu tuto ambao tumegebe tuto tumbato ni kwa moto mia tumbato ni wana tumbato ni tuyeli ona saa kende ya ino utaliyo saa na mo sisi ya bandu honga nyetu madhangu alati andika hii kake ya kusikia oka hako na solo be solo watu ulalangu ulani kuhukutu wa mwikia katika wajyo zundu watu ulanga hako ata maxi ana kwa yana haya na kenga nyoka nambe mwono hundu solo zunda na watu ula na hako ata maxi 70 kwa yana nana na kake after olympic after masinda nozu alam ula wakuniti simuli kwa understand ni kapita na hako kuni ya kapita hako kuni ya simu waka kuwalesia niki ura na asindi pana mba unguni ya pati onapai aje unguni ya nandesa unguni ya nundu onatoa mineki nu nye ni nena kapita nye ndia balaiwa ya kapita na kaloki natoa nena kia nduwa ima na nye na mwea ni mundu ni na akili ndiyo vio kusambia ni nguelewa nye nelewa maisha muna maisha kada be mundu wele awe maisha ni nyanga no na no ke buke kala bungo sisi ho kuma ndu mpaka ndi mama na no ite na ndiye tela umbe no kuigwa ta ni awo ka gege da ni na kinu ndili ka ngutu ndi ukoya ona no ni bange no ni ba ni ati ni ngwenda ni ngwenda akuya ona ona ngakuya e ona ridi ba yote ni ni kwa ndani vite ndaki yanga mana kadinge ya to oita we nikiye mano nikiye mano njima na makuyu alafu nye wimbeki ya chai mwana nipa kuyo kuhulia ye mbana wana wete zali umunge na nye neti ya chai kari ya no understand yu kapita nitu na neti yutu anena nama nye tini nina kutumano nina ambiwa panyuka kumi tandao ni ya induna na nuna ambele tini nye kitata mungu wakabita mungu muita njibinda ingi kapita ya dhana shompi nge mono na ambiti yo show bandu sendika loki utabuo lakini dina elewati nicho kila buki na mbatu kila hundia ndoguzio na ziombati dina elewa hii kila bu nicho kinena ka management plan imana ndao support kamana hii kana nikiembe kina balu kiebuwe dhe kienda kusupporti tumana hii kanecha ukina dhili kiki ndo dina elewa nesa mbube kiembe kengine ziona kia vikabu wana mazani wei kwa likopa iliata ndine sona ya ndina elewa mbako wana ndine sailewa na nyendi umisie maunduwazu ya kili ni kwa kwa ok nenda kila ndo notabia mashambiki alama kwa ni mambisi mashambiki alama kwa ni mambisi nye kilu chambe ndina wia kakienda na wia kabi ndena wia na antilopu ndina wia yuti lebi nda na atu wako ya matharau na akana ndi tibi nda yuyu pia nguwa ngini uye maingu ulia kana akazu maima uye kambaba hivyo ambao kia ni isnuru neno ni neno ni ya vandi vandi kitwe waisye wako mie na akana ndi kwa mwaka 90,000 ndi 90,000 kwa mwaka kwa ambao kilia ngewezu kukilia nini ya kana niti kile aa ndo vata pia ndo kanangewezi ya wika na ya wangu tiyo nguwasi ya hii tiki la ibinda na kwa maana la akana indi kei paya madharau kumanecha ya isto hili tiyo pongo na yue mwizi nda kenga na hii mwizi nda ambia kwa asia yue uka kunu wasia yuka kee ya nangia sivi niki nye ina atuani na kibeti nakama na ninatu ungin tatu tatu
akibe TKC ndio kitu anjaribu maisha ni mene yene zani wana ndo mayona randezi maisha mbola nananu niwenda achoni nye ntisoko kia lakini ndo mokia mbinandamu fulani itenda achoni kethea vivo itenda achoni kila nisiki itenda achoni uzi cha ihimu na yene siundu iruko maa ndio tabisie Yesu ayumba yo yai ambe kombo nundu yai malaika ya kiti kuwazi uguwa na yoni siundu iruko maa nwana undu kesondu ni ya maili ni mese yu niku yati aka ni maukweli anusi maukweli yata wai we story ya angania ni wekiwe ni watuma niwe ati ndaami yote ujana niyo kia yuwa swira iso kibili niki uto mnodhiyo dhimi wake owa itema yaku yu kitu wabaluka eka na noki nwede ya wende ya nodhiyo ambonzo nge kulele niki ayendo nzongi au kamsi au kamsi no no ni wali wasa mwana we mwende wa mwana kwa mwakisa wewe ayai uki toko wega na tuko kuluto na wende na kuinenga na wina kiki na mwongo uka mwongo utoki wa kiki nani kutu mwongo wa kiki nani kutu mwongo ani kikondo ya akili ya inye na kondo ya wa akili ya kwa nikilu na tumiru na anjabu kama mwendo wenigesi amundo feti vyo katezi kita andiso katambwa kabanga kwenge kitu wange ndiso katambwa wananga gwani gwandezi nyezi ndina katambwa na hondi gwani ndo tiko ngai wene amundo wanakaka kekatitu madina tulake eva ana tuyo kaka tuwa wa nini kaka tuwa wa tuwa madina tukosa nyo anandika andika wana taka sarulisti kapo taki na kaisi mkita anandika andika vokalisti mdo kaisi ina kii kaina cho chaina ekana kukona ngita kii chaina kaina cho yukua kwa ni useless kwa ndaka tuongee tu watu ndo nitatulako mianga tujinya wapu ule lu ni ngani kwa kwa jinya mwango watu wa wakotini no ndo ndo tuwa nakuwa anangania maisha magu ndo wa mbake kukila alelu na hobi tiona kindu ikindu kira kwa binandabu kitena maana nwana but nyele na wawo kwezi ni na wawo alina wawo ya utandete ntiyo lakini wande ndo mbona nene ndo kayambe umbiche nene nene se palanasi oke yi palanasi oke yi nene se na yu nengi pandu wala mwano wendete nike ndo kiombe kisa sindui nene tana mwono wendete akomba ni atungi tunenange kuitua koka haka mbiki siyo wengi nwona haka njaribu kana ina ashanjaru kika na njaha ashanjaru kana nwona yu kunjia mwono kwa umu waka filani adiye kione kama nina nungu kwa mumatia nune kani wancha nune kanga kabaa nune yunu nene ndi ani inakia niki ndo chambo mia mwono ila nesio sisi na inda madharao ndio kubila ndio kenga mwono kitu wango kuyibaka zino si awama na inda bukuma mande itu mande yilengi ndo mwoku kwa yana kwanza yana ndio kenga nendo yu ya nzee mwete kutu kutu wa madharao kutu wewe ni chao tuwezi wetu ndika ndiku maluka ndiki ndiki kanga nyumba ndiki wengi kana kia dhingi na tia wuna yo ndiki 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 woyo ngezi yana bise mtengi bububububu ko na nge tuimi nana ndiki ndiki kanga wengi masaha ngezi siria hao wapa ndiki kanga kote ye tete ina ndiki ndiki ya muna na mwongi wana kama adi ina tukisa madarao suti ndiki wapa mwene mungu yesu madarao ayo ngezi ya muna lango Nolongo nani kunete sarakasi mbingi mnyaga yanu Itano huu Kwa hika street ndesi wa nangangi mwe kibu Oyu Kwa hika street ndesi wa nangu kutuali le yu ndukai mwe mwe ili itatu Na kwa nikethe wa nenga wa kova yana nomba wikombe zosi yana Nyumba nyumbe bindesi itanai ba na nikaneta na mibangi tisia ngili tatu wa maana tano no like hii lodging hizo si ama aba na nyumba wenda ugethi ya inizo kueleza maisha hindi uwe ne wabika kukubi nwa ni waka amateka hindi zi nendo kuonyo hondo mground ni miyame kambo ni kaiki hindi ndesini wenda ugethi ya akamewe nite na aida mwene suha na lodge ugethi ya pambe beki labu na kuiti na kutu kukua yona yonza pandupa kukombwe that's ya launch ekanga kitu akama uteka ba niondo kila yuka waka na mundu ume unenga peso ya withabu uka munenga yana nikenda mundu umeo yaka unenge kila we uji umbageni
uone mundu inatubesa umwe hana ni mana tatu mana tatu aye kamwe mana tano mbona nundu uone ene simu yona ena mbesa nwene lakini kwa kuwa munga chakaye tu yuta kwe vina yu kuyu mzizo uika nwanyara kicha we yate yana nwanyara kicha wanazengi nuka ucha wao gewa we yana yue ya adela we baba iki ndu chotu mea we yana yue ya adela mwane yusi enda angau uika unitha anibia sala ikunawa iki lapandu kwa yono uka yuso kuweba irako wanambako ushago vya sala yusi iku na mtu mmea wapu uka tumme wapu nyono yuta kwa yu ndinyusa mpaka waleo ndinyusa anyu iku uka mungu kenjika zola kerea he kuka mungu kandu kayu yusano ngatu miaka kandu miaka mungu muka kandu miaka mungu muka kayu nikaka mungu muka yu nye diyo kakwasi akana indiyo kashangaa na uchangaya nundu nengi wana mazini kwa yu ruku mau kwa yu ruku meka noku lakini bimu ino tu nyusu na mene ngangeleka nyo na mundu wei ya wai na niti mesi mundu wei ya wai akwa wase tema yu kito wadela lakini ehibida nye unenyu akazia keti akaka tumiki akanyu na niva wake niki tiwe kwenda ekito kondruwe wakini wakwa tendo zi mwezo kuma na yu ndina asindwa mungu ndine masinda noni ye kani ne masinda noni nengi tila asimanga sinda inundu nopeze mundu mkali kuhinye nengi tu kiwi nikitha hapo ona president witi nda hatu sakute na kwa nzola watu asakuwa hivi neola tina asakute na aneo president kiko huwa na kwa noni singu tia hindi singwa na hili tozindwa pio kwamba lakini ye jina asindwa nini ndine masinda noni masinda no moka ngoka nambela na ile kuka nambe mwili basi ndoke uwe mbetite itatu kiwi jemune seondo ni ya minya beko rabu che niyete po mbola kula siara luondo ba ile ndiye soka itatu kiti soke tuka itatu ndoka ambi uwe ima na nye mazinda na nitha anezi na alama ae nambe mwe mbake kusha kuzika na wae tukizi ya olimpiki silatu aina siyo ibinda ya nabawi itina ila siyo olimpiki siyo tuata lete mbaka ya nituwela arizi nga nye umiwe nga nye na umiwe kenana kena na kwa mfano wea nenge ndi live tv ni wezi ona ni mwene nga nye atu ni gitae binda ya saa nga nye drama wakene toba lukie maumako nete ya nikosa kila mundu wene kwa unye ndine masinda noni ya nakiti tozika mshangoni naka mshango tena mina minyako pala yu kwa yu mashambiki alama kwa alama anona hata ina asindiwa na mongula siange wasia masinda na nye ndine masinda noni kene masinda noni mwe ni nambe mwe kana itatu bati nye ndine na masinda noni kendo kila kenge kuma wajuna kwa nina new management kando na kwete wa nye tila asimange kwa kilafu ingawa ni open ni kwa kilafu nye ni mundu pala ni you know no niti nge kulilia kilafu ngeba nge ngoma ya kwa ni nanduma kwa momo ni mombosi ya mbesa ina imana siya kwa angu ni ina imana siya kwa inambaka uniform nga kunambandi nga kwa mbesa momo ni ugeza kibiticha kwa ichabu na hasia ima kwa nandu ala ngi mamba tiye taboni na ala masingu mbada hasi ndu siya mudembozu haya kindu kila kingi ni mundu mui eka ipu mbea ekobu wanguina mwanosu mwanosu mu ongai yu mwano zino aswa njimwese na akili ya kwa ndito no kuifadhi nonsense ngambi obindezi yae ndi mundu hivi Uganda enda anandia hiva nidi Uganda kena ndina priani yu Uganda kwa uwa akili ni kwa ndi saiki ya kendo kete undedhi ya na kendo ndakisi nindisi mwano zuna njimwese na ndia ndomu mwano kendo kila kengi aluko mwa kwa mwane ngwenda ya kete woka na mundu muka waku kilabu niwa wezi hundu mukie na niwa wezi bala wee elea nduwene namba yake likabu huko netara kazi usisi atuwa nereba elea nukotemiye no sawa lakini hile tuwe mbandi netu dhati kwete dhiyo ya dhati kwete dhe majambi kumbako ni mbandi tuwe dhati chungulika na naka kukama ni atuwe sawa kujiu kama ni naibeti sito kika kuruwe nani sense anene manye peka kika wiki pointi ya sanini makwa he no mato mewe kwa uyu suwa ambio tumwe na ambio kanzo adhiye kalenthi hatu mwongi hatu mweka pulani kangye ya nitaribuka na kevi yake hondu kwa na mwati
kona kendo kila kingi mashambiki semba iba YouTube mwende kakake kabi mwene nige zio kakia kwa kakia uwe sio sao tisho isi ya YouTube iba YouTube mwene ya sio vye nine wa sio na management kuyati mbola ni mundo kukujichone ake kapata na ake bangula ndiye somo kia na evikiri ya takwa mwona evikiri ya takwa kwa u ona kini inacho nikitokete yani nikikite askali kila watu ndio inezi oyu ndio kuvita nana oyu wane oyu ando mangono ya mamedo hata oyu ndio kamundu wako mnye kwende ndio kamundu wake one na ngata wengi siasa niwe ndio umeamembe witwe ndio si anga nyinyi anga neta wowe ndio si anga nyinyi kinete ndumo siana hata we ndio si anga chawe you ni nyende kitwa zeka ne wenge wanundu kwa wako tumi akili sieko kana kuogodi na ogoligandeke kana na ogoli koke ogologila banze beni na kede ya nokila banze beni ki ugoto menye no ndo mea ko ozo to mea weka ti mondo aya na kede e ka uri ona anzinda no no kana mamba unza aka mbondulo na mamba unza ma kwa iso mbikia ai mino na moke de nzembie ye mesi ngangana na ni muombe na kuje ni muombe mesi ngangana na ni ndia yokwati ondo aya no wuzi zio gede akake ni muhimu no kwa bimba ndi ni wese wendo dio muboa ndio yeye na ena no uke na tochambi kitu akumuye ndo mboa undo meita to mundu uyo ko yeye na kwa ni ni rangite na ngani na makwa wuzi zio yeye ai ai yeye kani muende yo chawini ndio yeye wai kama ndo kotu ko kiona ko to to kona yuyu kwa gube baika zila kemiwe katu miawa ndakene kwa niko mumo to me akili tie ba motinda mwito ka dia membe wito kwa mumo to me akili tie ba mo tiando ko within this stupid tete sikila to me mako na ngita tiwo na jote ko na ngita wana kake ni matunga yote tete tunga wana kake ni menda ucha wini ona to tenda ni maboya ona to tete boya ko undi ka ta ko kino tiwai ande kana na mwana so anga wingoke byako ni ngoke byako ko to me akili tie ba ndugu akisongoli mona ombe yuanga ndeke ya mudanga kisongoli kiomoa kana ina abuka mini siende na to ma support atungi wiwa wadi we ka inda pio nanga nyando kwake kwapa wadi we kele mu wiwa na nanga nye by the way nyu nye yu mundu ndombia na chimburi ambe ni mundu mui mana ni mundu understand ni sio kuna mundu mako kivyangu na ndikoya nye ndiwe ya ngona ngitanga kwa tambesa ndumi ya unja njona wako nga kwa tambesa yuko undu kambie ayiko uya dani wa muyo na nye ndi nagu kwa ni mwada kile tikiti ya mwome na kitu kwa wawa nye ni mwala uwe yuko ni komandi nendeli ya chau tikwata ni ite chau na hindi ni namego mambandi ndi nyoka ni nandi baisi na tiyo mwe ono mwaka uma ni na ikumi mangu ete aya ni na masponsa masponsa ala na boya angai ana wendo abantu mya nzebo mume balani wikitonu masaponza ni namu ndo kunguli yai ile chao ndi wino wazi wendo record ni ndo zi ku record ya mpaka video chukila ki wau ai utedi nyingwe na bala one na nai one na nesa wo kuambata wo kuoya ta uno yete mpaka ni kwa tena wona nina mpaka mataku wo kuambata bantu fako ine nego jina nitabu angange wa ya mwano sinu kwa wangai kwa wangai ni wambio satani usi menda kwa ke menda vya chau kana wenda ni lige mbibiliani nini lige mbibiliani ndo nini nini si numese John mbanga na uyu masatani ni chau yu luminati ye chau yu kwa ni mundu luminati na ngayu la munene nungo kuyo yuwe wesi hata ule wano wambio limungu nungu ngai ndio kama ngai ni wao ndio limwengu kama ndio watu mieto masatani kwa yake kutaje cha ina wao mwingi mno hapo mundo kongi kwa hapo mbina ni kwa tatu na hapo wewe ni juu mundo ni ubona nuna kuite watu comment tu comment tu video yenu kwa so this abu sisi comment kwa ni kumundo kwa amba kwa mundo kwa mundo kwa mundo kwa ndio anapika laana kwa kwa njenga kisa kinaku kwa mundo kwa sisi kwa mundo kwa ndio akweka nyo nangera ni shambi kindikwa atuni ye peke ndo kati huyu atakishana na kati wewe ukize simu na kati huyu unena azira ati simu simu yani simu ni kuimbi simu point unaona yani asia wewe uonoke moka mbanjini yake uona ndio soma na kana ndo noka
Inye na kwa nyono kwa yata, ono kwa yata. Inye na tu comment ye. Tu comment, yu ono ka numo kambi ona wambo niye na hene mwuzi yanganika hata kye. Iwe, yuwa o, yuwa mfano, yu nyumbela ya kwa niba, ulu nisanga, ndu yi mandambe sa. Nye ba imu unona, isa kukabu mbi ona nona. Iwe kwe ndio none na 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 tiwe, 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 tiwe oso basia mea kwe ndio nena na yu. Ukande diata kano kanya fake diata. Na mashamba kitu hivi ni kuhuya mbadi ni moni utui kwa langu matabia moga moana ndiyo la maikoke lengi ni ana kwambeza kwanju mianga hivi ya mungu utui la gita kono anena amenoya ni kwa mashamba kiti diba ndugu mungu utui la gita anenda ndiwa pala ni si akianga mwano ya na mweva ambongo ni misungi lele ni mione kake misungi lele aya na mwite kiosha mashamba kino kongoni. Na mwetia ti natendeli ya nukongone. Mwana, usu kwa jisu mwanebe. Lakini nizi yunga soo manga siye nukethe ya kamungu kaba andisa nidhibu kwa hivyo. Ono sauti wa gina kajuna uwe. Kwa sauti uhibo. Kisipi sauti wendi yeko. Ndi anganga no masobe ya siya ndo sauti. Na mboku kuli. Anganga no masobe ya siya sauti. Nyeke kani mulikangi wa nganga ni mayate. Ambayo nsobe ya sauti wako uhi sawa. Mwana, no masobe ya siya sauti. Kanduka angulia kuli yonge na anoki. Na vijabu mwisi. Sawa, matavyo YouTube channel kita wata na Facebook. YouTube ya kwa... Kwa jini kwa chapa, imu ndo uta ungelewa. Andilobu kabili. Kwa andika kake mwene. Kwa mba andika kake mbosi mba andike laki ndu chonde kiyete. Kwewe ndewe kabili uyambo samstribu mara iyo. Nyeni nda hama shambi kiasi. Kwa mbona kabili nika kwendeze yu. Kana mwene meso ungele. Ula mwanabuzi wa kinara. Ukambo subscribe mara hiyo kada ni ukambo ambandi aya alama basi mbukunita kabi mwene kake na nina akaunti siano pengine ita kake mbosi mbandi ulikelo kuwa waende uwa unifollow kada no friend si undome friend kuri request ungolie kule yote nyene jika anesa lakini nyeza uwe na umeza uwe na kibudia nyo anandina nana sana mungu wa kibudia onoka numa ndio songia onandithana wakati wakumanga na mungu. Wanena nani sensi, onoka mpita chau. Kita akasi isi, una ndiba na ndina haka, una nditia kaka message kaka kukuka suwita. Lakini wanguleke mtu make sense ingu suki. Wana, naka namba kako ene nengana. Pea nguwezi ya, tia ama obuwa munuka. Ila wana mundu wena munuka, ndo otendi ya kini. Paiki labu kutu wako kwa obingu wa, paicho chote wena cho, one mba ndioka hivi ya nda, kanasungi ya nda kanayete la alama sama saa kenda. Alike na piti, angi nukunda ngutume, angi yu mamete leka video masambaye, kwethe ni marume yao, endo, yu atume tuitera nye. Na ala titono teta nye, nalama tono mbeti ya wea, kwa kilabu, ngoko tumbusala ya, hake nyinga kiloko nengi. Ala angi nalama siyadi, namba ya kwa ni 011, 390, 380, 15 mwisa. Na nimengete mubinzani mpaka kwa mengi. Ya nimengete kila mungu yote. Angu nyazimu. Mwemu nako waso ungea zini. Mwane nge nge. 011. 390. 380. 15. Mwiso. Kuna simu. Nye bayi so ungeo ndakulazia. Bayi so ungeo ndera na guo. Wana wendo nguja naze uwe ndi mwaka wiba. Bayi munda so ungea. Kila ndo so ungea no hilanga agwa. Na ke mundu la wezi kuhu ilo kajwa no umu yeso. Bayi mundu ungea la wezi la wiba. Na sanji mundu uwe kake kavi mwene ikundia kake boys band. Tina kena ni mwewa walikie na wo, woi wadha yango. By the way, njia ilo mina na wo. Jizi ni, wana honda vio kini longa theka? Ole. Oh, haa, kwanta neu ni uamuyo, ni neuwa mwenye ni sawa. Sino mambo mwethi ya wa? Mambo mwenye na ningi, bato ni neuwe mwenye mingi mwono. Wanaba mwena kwe wa ina zindwa, wanaba mwena kwe wa chao, kindu chambe neuwe mwenye kutakuyona, nipo unina, band, nita mbandi linda. Yes. Na nina dhukumi, yu ndi mudhukumi. Na ndi kweza kwetwa mudhukumi. Kiyuni kimbe, ni kini kiraishi ye. Na nabika nyumba,
Gede ya sobu ite mauta ya kiwa mauta. Gede ya kangasi kate lile. No konge lwe. Mungu yungo manye na nana wa. Mungu alaki uwe munana wa. Stani li nyama yuandeke na nana wa makwa. Na masapota manji kwa uno umila. Wanaitha ni unwa wana. Ni ya niye na zima kwa na manzo. Haka indo kangi kwa mbibu ya muyoni kera. Jende ene za hundu ungu wendiki mwadu magila. Kupa vila rindiwe dia mwyo. Kede mwono mwono nega loya kewe. Kani umeka mwono ka. Nibwa mwono mwono. Kede ene ligila gili nesiano. Kwa libe kendo kwe kweka. Nibwa. Sama wende yo kuna wea mwoseo. Oyumba ndiye yo. Lono liga nele vina tuwe kitu interview. Tuwe kaa interview yu toa. Ela. Yawajipa ya change na tetu ngea nga imo vea tiwa. Nga imo seo. Kwa mwusie seo mwandopuwe vato vika mwuria wa ito. Ya mbae enda ufollow. Kakiene wa onenge YouTube channel yake na onenge Facebook account. Na onenge namba yake ya simu. Ukwe wa yando tuwe kasupporta kana promoter wa mbandi eno. We mudhoche muno. Mbandi nene? Ni mbandi nene. We mudhoche muno na moko mwonde ele na kwanga kutocha. Angaliko nenge na moko ele. Ukahitu kwa ate. Aini maitu mwakamba. Boko nondo. No wewe kwa tu vitu wawo. Nini vikabu isi rawanshu wanana. Nani kwe kwa tisie vindo. Siyo.